Rere tirita rea bere matere whakura rahe hoine farafarai neno ya kuma mai mahio guthiele muru. Dhiko igere kero manererio, materefa aya aige area garisha gukua mirigo. Makoreto makoamete muhatekano inioyo, dhudha warori mwe kogwa na kuhiga farafara. Nilikuta watu wamelala huku. Wanawelala, misiko yao imeharibika. Sahi hata jamu haijaisha. Ile tuligia siksa iko inasoga, zilikuwa zimesimama. Zimeanza kusoga kidogo kidogo muda wa saa tano na nusu hivi. Peter Geshero, arauga theno yowe hereirio ni materefa area maragereria gari shiao mwihirito ine wafara na kuhega mehango ya kuheria rori ili higete farafara. Kwanza hii jamu imeanza jana saa kumi ama saa tisa na nusu hivi. Na saa hii hata haijaisha. Usishangae kuna watu wamerara kwa hii barabara. Ona kuhano roguo, okuderu wa farafareno ni dhena munene, uriokoreto ukihega mehango yao kui. Materefa aya makiuga dhirikari yetayaga mamilioni mabesha o mudhenya, makiuga kihonia kiayo no kwa ramio. Kitekenezeo hii barabara tutasaidika sana. Barabara imeshikana, toka jana, nisikia jana ilizinda hivo, usiku ikalala hivo. Basa tunataka tutakineseo hiyo barabara. Sababu hii barabara inafaa kuwa nini? Ipana. Sababu ni magari mingi na ni magari kubwa kubwa siko na mizigo mizito mizito. Kaige mihatekano taino eyu miragia reria kwa gia na mitino ya farafara. Materefa aige makiuga makorago na wagagu riria maragerera farafara ineno. Sababu hata gari moja ikianguka ama ikisimama. Kuna venye jamu huwa inaingia. Tuseme gari imeharibikia kwa kona ama mahali sharp, gari lazima kuwe na jamu. Watu huwa wanatesekea hapa. Wengine wanaenda sijui Kisii, wengine sijui Kisumu. Agekera ripoti ino mukode na ajira ya thimo, OCPD wa Naivasha Samuel Waweru, nioretie ahuthiri ya farafareno kugia no kirereria. Akiuga aria maragereria gari shiao mwihirito ini wa farafara, nio mehiririe muhatekano orioriku na kuhigiriria maafitha aria mafatie guthie kweheria rori ili egweta farafara ini. Hadwini Hakameme TV, jitagugina. Wawadurwa. Patiyo kitu yake.